Sasa sukari Atuoli anatoka na propaganda ya kujaribu kudanganya Waluya. Anawaambia sukari tumekuwa written off, ile pesa yote ilikuwa deni. 500 billion. Let me tell you Atuoli, don't cheat what you are Western. They are clever enough to know what they are talking about. Nobody can light off pesa kama hiyo kama ijapita kwa Senate na kwa Parliament. Nobody. Don't lie, Luyas. Ile mambo nazungumuza. Wakati wazee walikuwa wamewekwa kodi ya retired pesa yao wakuwa kikatwa kodi. We did not hear you talking. Na hiyo ndiyo kazi yako ungefanya kuwatetea. Yani wataksi mtu akiwa hai miaka 60 akipata ya retirement yake ambaye pengine is only 10 years aondoka huyu ulimwengu, munaenda kutax. That is completely unfair. Hiyo ndiyo Atuoli angekuwa anazungumuza, na tunaona anazungumuza mambo ya maana. Sasa nadanganya watu mambo ya sukari. Ninataka kuuliza Atuoli, is he aware, na nataka media nyinyi mfuatilie kwa sababu you have your Department of Investigation. A month ago, 3 weeks or a month ago, 2 million bags ya sukari imekuja. Na imekuja na mtu mmoja ule anayetaka sukari every time. 2 million bags. And I want to say if I'm lying to be taken the court. 2 million bags. Sasa Munya naye ule anakimbia. Anasema wamesimamisha sukari. Baada ya sukari ile iko kuwa cleared, imekuja already. Huyo ni Atuoli anadanganya watu, sukari itarudi. Itarudi wewe Atuoli? Are you telling me people? Are you telling people are Western? 2 million bags of sugar has come. So wakulima wakae tayari wakijua sukari ina mwenyewe. 2 million bags, that's about 10 billion. The profit mtu moja. Until when tutadanganya wana Kenya? Until when the government will be doing things without following the procedure? Sugar board, were they involved? Kenyans, were they involved? What your Western, were they involved? Ndio sukari zimekane ile wanapanda sasa itaweza kupata faida ama ile wanavuna sasa. Kuliko hiyo pesa kuweka kwa mashini, 10 billion, faida ya mtu moja, kama hiyo 10 billion ingewekwa Western, hiyo madeni yote tunasema huko ingekuwa inalipwa, na wangepata mambo ya kufanya nini? Let's stop lying, Kenyans. Let's be talking the truth. And the truth will let us free. Na nyinyi media, mwendelee kutusaidia on investigation. Kwanza hiyo ya Junet na nani tuliona mzuri sana.